kutoka kule Nyeri anaitwa Rigathi Gachagua. Wanaburudi amjambo. Amjambo tena. Nimeleta salamu kutoka mlima Kenya. Mumepokea? Mumepokea? Mimi nimetumwa hapa na watu ya mlima na ujumbe moja. Pale kwa mlima Kenya, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Nairobi, tuko na candidate wetu wa kiti cha urais William Samoei Ruto. Nyinyi mko hapo na William Ruto? Watu wa Lengoroni, ningetaka tuelewane. Pale kwetu Uhuru Kenyatta na staafu, sisi tukaamua candidate wetu kama watu ya Mount Kenya ni William Samoei Ruto. Kwa hivyo nimekuja hapa na heshima kubwa na kunyenyekea na kumuuliza, tafadhali mtusaidie na kura zenu za huyu candidate wetu. Mtatusaidia? Mtatusaidia? Tafadhali tunamuomba kama watu ya mlima, tumesaidia nyinyi siku nyingi, huyu candidate wetu anaitwa William Ruto msituangushe. Mtatusaidia? Wangapi watasema watatusaidia kupatia William Ruto kura? Namba mbili, hii watu ya kuzimika wamepotea. Wameenda pale Vihiga jana. Huyu mwanamke anaitwa Sabina Chege akaulizwa, nyinyi mnadanganya baba kwa nini? Musalia amemwacha. Wetangula amewacha yeye. Kalonzo amekataa mambo yake. Watu ya mlima wamekataa. Atapitia wapi? Sasa huyu Sabina Chege akasema tutajaribu kumuibia kura tuone kama atapita. Inawezekana? Inawezekana? Tungetaka kumwambia Sabina Chege na vibaraka wao na hao wengine, mambo ya kura ya hasola, tutaweka agent kila polling station. Agent wa UDA, wa MCA, wa MP, wa governor, wa senator na wa rais, tutakuwa na agent saba ya kuchunga kura ya William Ruto. Kwa hivyo tungetaka kumwambia hawa, kama wameona hii kiti yawezekani, inaweza patikana kwa ajili ya wizi, huyu kitendawili ajiuzuru aende Bondo akapumzike. Wale Guruani tuko pamoja? Harambe! Harambe! Huyu Susan Kihika mnajua yeye? Unamjua? Anaweza kiti ya gavana ama hawezi? Anaweza ama hawezi? Mtaunga yeye mkono? Wangapi watampatia kura 100 kwa 100? Yule ambaye wanapingana na yeye anaitwa Lee Kinyanjui, ndio mtu ya mkono ya kitendawili. Akwende! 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 Wangapi wanasema Kinyanjui akwende? Wangapi wanasema akwende? Kiti ya senator mtatupatia mtu ya UDA? Na mbunge wa UDA? Na MC wa UDA? Nikirudi kwa mlima niseme muko sawa? Mutatusaidia? Tafadhali namuomba tena, mutusaidia huyu candidate wa mlima. Mutatusaidia? Mutatusaidia? Wangapi watatusaidia kwa huyu candidate wetu? Asanteni sana. Haki? Mutakuja? Mutakuja siku gani? Asanteni, Mungu awabariki. Mapenzi